Hi my loves, karibuni tena. Leo tunaenda kusuka hizi locks ambazo unaziona ziko juicy, zinavutia. So let us get started. Ndani na mabutu kama 53 kama sio 55, then tutatumia rasta ya selfie, rangi namba 1 ya 33, rasta ya selfie kama ambavyo unaiona kutoka kampuni ya Darling. Na pia nitaichambua rasta yangu kama hivyo. Hicho ni kipisi kimoja, rasta yangu moja ya selfie naichambua na hakikisha nimeichambua vizuri. Nitatumia pia rasta ya Brazilian Ocean kutoka kampuni ya Darling na rangi hii namba 1 ya 33 kama ile selfie, lakini mimi nitakuja kutumia rasta nyeusi. Kwa ndani tafuta rasta yote ambayo iko kinky, unaweza kutumia hiyo. Mimi nimetumia afro kinky. So nimeichambua imekuwa nyembamba hivyo, alafu nitainsert pale kwenye butu langu. Kisha nitachukua tena ile nini inaitwa ina Brazilian Ocean, nitainsert tena kwenye butu langu kama ambavyo unaona. Lengo ni kwamba tunataka ikae poa. So upande mmoja wa ile rasta yenye wimbi utakuwa mrefu, upande mwingine utakuwa mfupi. Ule mrefu hakikisha umeipita ile rasta ya kinky ambayo umeanza nayo. So then nitachukua rasta yangu ya selfie kama ambavyo unaiona, nitaanza ku wrap hapo. Lakini kabla sijaviriga nimeikata ile rasta ya selfie katikati kwa kutumia mkasi. Lengo ya kuikata ni kwamba nataka ule brown usianzie huku mwanzoni kwenye nywele yangu ninapoanza. Nataka brown uanzie huko katikati na kuelekea mpaka mkiani. Kwa sitaki brown uanze hapo kwenye shina la nywele ninapoanza kuviriga. Kwa hiyo ndio maana sijaweka, nimeikata katikati. So ni wewe tu uamuzi wako. Kama unataka brown ikae then unaweza kaendelea. Then nimeshuka kidogo, nimewrap kidogo, then nachukua kale kapisi kafupi ka ile nywele yenye wimbi ninakakamata kama hivyo. Kama una vile viclip unaweza kuitumia clip. Mimi natumia kubana tu hivyo na mdomo kama hivyo, afu naendelea kusuka just kurahisisha vitu ili rasta isijichanganye. Then unaona navyo wrap na kuwa kama naipandisha hivi juu kusambaza hiyo rasta. Kumbuka ina wimbi kwa hiyo itakuwa somehow inajikusanya na hatutaki ijikusanye. So naendelea kurap mpaka nitakapofika mwisho kabisa. So naendelea. Hakikisha unaangalia hii video mpaka mwisho wapenzi, kwa sababu uko mwishoni steps kuna hatua kadhaa ili uweze kuja kupata texture zile nywele ambazo umeziona. So naendelea. Ikifika rasta imeishia katikati na kata nyingine naendeleza kuviriga kama hivyo. Na nimetumia bunda 2 za selfie na bunda 1 ya ile kinky. And then nimetumia tu I don't know kama vipisi vibunda viwili. Bunda 1 ya nini inaitwa Brazilian Wave, napo sijamaliza. Nimetumia tu kipisi kimoja cha kwenye Brazilian Wave. So Brazilian Ocean. So yeah. So nimewrap mpaka mwishoni, kisha naifikisha hapo kwenye mikono yangu kama ambavyo unaona. Then mwishoni umeona kuna hiyo curl imebaki. Kwa hiyo ndio maana tukaweka. Kwa hiyo unapoishia kurap unaishia kurap pale ambapo imeisha ile kinky. Then hiyo ya mbele nataka nizikae ziwe fupi. Kwa hiyo nimeficha kwanza, nimekunja nywele yangu, mkia wa nywele yangu asilia, na ile selfie nimeikata tena kidogo ili kuifanya iwe fupi. Nimeikata katikati. And then ninachofanya kingine, so kwenye hii hatua nitatumia pia weaving yoyote yenye mawimbi. Weaving yoyote yenye wimbi kama wimbi ambalo utaliona ambao mimi natumia hiyo weaving yangu ya zamani, na itumia hiyo ambayo ina wimbi la curl kama ambavyo unaona. Kwa nitakata kipisi kadogo, nitaka crochet, kata kipisi kadogo and then nitakaingiza hapo kwa kutumia sindano ya crochet. Lengo ni kutengeneza hiyo curl. Hii style nimepata inspiration kutoka kwa mwanadada mmoja ambaye ni muigizaji, anaitwa Lisa Bonet. So unaweza ukamsearch kwenye Google ukaona ana hizo locks ambazo zilitrend zinampendeza. Kwa hiyo yeye kwake anafanya mbele fupi kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo hapo mbele fupi nitafanya kama 6, 3 upande mmoja, 3 upande mmoja, lakini urefu zitakuwa zinapishana. Always unaposuka tunaweka hiyo wimbi, kwa hiyo hakikisha ile nywele yenye wimbi inakuwa ndefu kuliko ile nywele ambayo umeiviriga pale, ili uweze kuviriga na kuacha kiwimbi kinaning'inia kwa nje. Inaongeza texture kwenye nywele. Na pia unaweza ukafanya bila kuweka hizo wimbi, ni wewe tu uamuzi wako. Lakini ukiweka wimbi nywele inakuwa na texture zaidi, inavutia zaidi. And trust me, nimeenjoy kusukia hii rasta ya selfie kwa sababu ina texture nzuri mahabubas, yani
inapendeza. Afu ni laini kuliko maelezo na ni rahisi sana kuchambua. So na inaleta texture, yani texture inaleta utofauti. Unakuwa kama umesuka human hair kichwani na inakani ina mvuto guys. So yeah. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. I hope utakuwa umejifunza. So umeona hapo hicho kifupi changu hicho hapo na kiwimbi kimekaa pale kama unavyokiona, nakata incha isiyo takikana. Hatutaishia hapo, tunaendelea ili kutengeneza texture. Unaona hapo nywele nimesuka lakini bado texture yake naona kidogo inaonekana kama imekaza fulani. Tunaenda kuitepetesha. Umeona? Kwa hiyo unaona viwimbi vyangu kuna moja fupi, nyingine inakuwa ndefu kidogo na inayofuata inakuwa ndefu kuliko nyingine. Kwa hiyo zinakuwa zinapishana, zinakuwa kama zinatengeneza angle fulani hivi. Umeona? Inaanza fupi kabisa, inaishia hapo kwenye jicho, inakuja nyingine kwenye shavu, inakuja nyingine. Then tutatumia hii brush. Tumia brush hizi za kawaida za buku kule kwa Kariakoo kwa machinga unapata hizi brush. Hakikisha isiwe lile ligumu. Kuna zile ngumu zaidi lakini kuna nyingine ni ngumu lakini ngumu laini. So natumia hiyo. Hata ukitumia ile brush ya kupigia kiwi viatu inakuwa vizuri zaidi kwa sababu ina laini, ni laini. Kwa hiyo unapochana hakikisha hivyo viwimbi hauvichani. Chana tu zile braids. Weka separate viwimbi kwa sababu utavivuruga. Tunataka wimbi zikae vizuri. So unachana kutengeneza texture. Kwa hiyo unachana kwenda juu na chini. Unachana yani kama twist hivi juu na chini kutengeneza hiyo texture ambayo inakuwa kama zinakuwa kama rough fulani hivi. Then nakuja napaka mousse. Chagua mousse ya aina yoyote. Mousse ni ile spray yenye povu. So nendeni mkatafute kwenye maduka, sema nataka mousse, watawapa mousse. Inasaidia kulaza nywele na kufanya nywele inatulia, inanukia vizuri, inatengeneza vizuri hata nywele yenye wimbi. So thank you so much kwa kuangalia. So Instagram nitapost picha ambazo nimeweka kuhusiana na nywele. Enjoy. Follow Instagram @Vivianatz. Urembo wa nywele yangu hivyo. Nakata sana.